Yes. Sisi hatuna mengi, ni kuombea tu usalama, tufanye kazi zetu kama kawaida, na wale ambao wanaua vijana wetu tutamaliza. Mwenyezi Mungu atawapanga. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Huyo ni Profesa Oundo, amekaa ngumu kabisa. Sasa sisi wanasema baba alituacha. Baba alituacha ndani ya Azimio. Ndani ya Azimio. Na Mheshimiwa Kalori atatuambia hiyo. Sasa tuko na rafiki yetu. Rafiki yetu ambaye anatoka chama ya Wiper, ambaye iko ndani ya Azimio, Mheshimiwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti. Aya. Arambe! Mimi naitwa Kimilu. Na mimi ni rafiki mkubwa sana wa ODM. Na ni ile ODM imeongozwa na Sifuna, Babu, Owino, Orengo, Karauri, Ososi. Hiyo ndio ile ODM. Mimi tuko rafiki nao. Tukiwa hapa tunakuja kwa sababu tunimesikia kilio cha Wakenya. Na tukisikia kilio ya Wakenya lazima tuungane pamoja. Mimi nimetumwa kutoka kwa Wiper. Unajua baba alikuwa rafiki mkubwa wa Kalonzo Musyoka. Tulitembea safari moja na Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo hiyo urafiki hatuwezi kukubali hatuwezi kukubali
Asante sana. ODM. Kweni na nguvu bwana, mko njaa? ODM. ODM. Nitakuwa mfupi sana. Mimi naitwa Kisii Rombane. Kwa jina ya kazi naitwa Engoko. Asanti my SG wa chama, Deputy Party Leader, Governor Orengo, Party Leader and the Governor of Nairobi, Babu Owino. Mwenzangu Kibagendi, na sisi sote ambao tumefika hapa. Tuko hapa kwa sababu ya kutetea katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya imeturuhusu kuwa na vyama vingi. Katiba ya Kenya imeturuhusu kuweza kujumuika na wananchi na kuzungumza mambo ambayo yanafaa kupeleka hii nchi mbele. ODM kwa ile manifesto yake wakati tulipoenda uchaguzi, mimi ni mbunge kupitia chama cha ODM wa Kitutu Masaba. Our agenda had health as one of it, had education as part of it. William Ruto, agenda yake hatuijui. Agenda yake hatuijui. Ile NDC ambayo inaendelea kule Ngong Road, ile ni NDC ya watu ambao wamelipwa na pesa za wizi za hii taifa. Hatuwezi kukaa kama wanachama wa ODM wakati watu wanakufa hospitalini na tunaendelea kumpigia kiongozi bandia makofi. Hatuwezi kuendelea kama ODM kumshangilia mtu wakati masomo shuleni yanaendelea kuzama. 3 weeks ago, niliwaambia William Ruto has been going around saying he has employed 100,000 teachers. But juzi pale bungeni, niliwauliza, koti imesema kwamba walimu 44,000 hawajaajiriwa kisheria. The interns. Wakati tumefanya budget policy statement, hawajaeka pesa ya kuconfirm wale walimu. Wakati tumefanya supplementary budget, pesa zinawekwa ziweze kuibiwa kutumiwa vyuo vikuu. Chuo kikuu kimoja kimepewa zaidi ya bilioni 3. That is the money we need to recruit the teachers. William Ruto, Nairobi Hospital, no one elected you to tell us about it. William Ruto, focus on Kenyatta National Hospital. Safari zako za Singapore, panda ndege, enda peke yako. Our business and those of ODM supporters and the entire opposition is to fix this country called Kenya. We don't want to rename it to another name like Singapore. This is our country. This is where we will live. This is where our children will live. Lastly, William Ruto, you've never believed in democracy. You were the leader of YK92. So don't tell us about democracy. William Ruto never supported the current constitution. So he cannot purport to be the one implementing it. The party that believes in the current constitution is the ODM that is seated here. Lastly, mwisho, William Ruto, miaka yako yote baba akiwa hai ulikuwa unamuita mganga.
You pretended to be his friend in his last days. But William Ruto, wewe ndio umesomea botany, ambayo ni kusomea matawi na mizizi. Nani mganga kuliko mwingine? Wewe ndiye mganga kwa sababu wewe ndio umesomea mambo ya matawi na mizizi. Tafadhali, kuanzia leo, ujue kwamba we do not believe in you. Mwisho ni kusema kwamba umeacha kazi yako, umekuwa gym instructor. Kazi yako ni kutuambia twende gym. Tumekubali, tutaenda gym. Tutaenda gym na tutakonda. Tukutane wapi Jumapili? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Kabla tufike pale, tupitie gym, tumuone William Samoei Ruto. Haya. Sasa tunaendelea vizuri. Sasa kabla nimuite the incoming governor wa Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino, ambaye, haya tulia kidogo, majukumu yake itakuwa ni kutambulisha viongozi wengine ambao wako hapa na wako kwa wingi. Alafu atamuita Secretary General wa Azimio, alafu amuite kiongozi wetu, mzee wetu wa nguvu, Mheshimiwa James Orengo. Haya, nataka kusema neno moja. Alafu pia ataita SG utarudi hapa utufungie mkutano. Nataka kusema neno moja. I want to remind William Ruto that next year it is going to be a Senegal moment. It is going to be a Senegal moment. Wale ambao mjui, in Senegal there was a president called Macky Sall, a dictator. He made sure that he manipulated the political parties. He made sure that he bought the entire parliament. He could pass laws the way he wanted. He made sure that he manipulated the economy to favor him. And he became rich, one of the richest African leaders. But it took the courage of a few young leaders who stood very firm, led by Osman Sonko. Osman Sonko, who is now the Prime Minister of Senegal. Osman Sonko led a revolution in the country. They stopped him. They put some Trump charges on him, and he was not cleared by the Electoral Commission. But 2 weeks to the election, cleared by the Electoral Commission. But 2 weeks Faye should be the candidate for the party. Diomaye Faye is now the president of Senegal. And Osman Sonko is the prime minister of Senegal. And when they won the election, the shameful Macky Sall had to leave the country, is now an exilee in France. That moment is coming. That moment is coming. That moment is coming. Babu Owino, the incoming governor of Nairobi. Nairobi governor 2027. Top shota ya Babu Owino, top shota. Zetu na Babu Owino, zetu. Top shota ya Babu Owino, top shota. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi. Haya. Sini wa baba, jeshi ya baba, sini wa baba, baba. Asanteni sana. DJ naye tulienda nayo kweli. Hapa kila kitu iko juu. Asanteni sana. Asanteni sana.
Tuko pamoja. Vijana ria. Vijana ra. Wazee tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Warembo mwe. Wamama mwe. Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa nataka nichukue nafasi niongee kisha nikaribishe viongozi wengine pia waseme jambo. Si hiyo ni sawa? Asanteni sana. Tuko top. Tunasema ni babu kwa saa? Ni babu kwa saa? Na hata bila sababu ni ba? Na baada ya baba ni ba? Na bila babu ni? Bila babu ni? Aya, tuanze tena. Babu kwa saa? Na bila sababu ni? Na baada ya baba ni? Na Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asanteni. Sasa kwa Wakenya wenzangu ambao mko hapa siku ya leo, tuliambiwa ya kwamba hatuwezi fika hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? This is the famous Ufungamano. Hapa ndio historia inatengenezwa. Na historia ya Kenya ikitengenezwa lazima nyinyi mtakuwepo. Kitabu kipya cha Kenya kikitengenezwa lazima mtakuwepo wapi? Hapa. Jambo la kwanza, nimeona mapolisi wametumwa hapa. Polisi wametumwa na malori na matiagas na marungu. Na wanakuja hapa kuharibu mkutano yetu. Lakini katika katiba, Constitution chapter 1 inasemaje? Sovereignty iko na nani? Sovereignty iko na nani? Kwa hivyo hawa mapolisi wametumwa hapa, wako na shida kushinda hata Wakenya wote. Swali mengi, kwani wewe ni polisi? Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Bas. Mapolisi wametumwa hapa, inafaa wakuje hapa kutulinda, kuweka amani. Lakini wanakuja hapa kuleta fujo. Hawa mapolisi wako na watoto shule, wako nayo ama wana? Wanalipa fee ama walipi fee? Tukiwapigania haki yao ni mbaya ama ni mzuri? Hawa mapolisi ambao unaona hapa nje wanaishi kwa nyumba ya mkebe, wanaishi huko ama waishi huko? Tukisema wapewe affordable housing ni mbaya ama ni mzuri? Wanakuja kutupiga hapa kwa nini? Na wako na shida kushinda Wakenya sana. Mapolisi ambao unaona hapa si wako kwa CRB? Si wako na madeni? Lakini tukikuja hapa kuwapigania wanatumwa ili waharibu mkutano yetu. Ushenzi si ushenzi? Upuzi si upuzi? Mapolisi ambao unaona hapa, hawa mapolisi ukiona mishahara yao iko chini sana. Na sisi tunasema serikali waongezee mishahara. Tukiwaambia hivyo wanakuja hapa na tear gas. Ujinga si ujinga? Upuzi si upuzi? Jamani, sisi tumekuja tu, we are not the enemy of the government. Linda Mwananchi is not the enemy of the state. Linda Mwananchi is the defender of the people. Linda Mwananchi is protecting the rights of Kenyan citizens. Linda Mwananchi is fighting for justice on behalf of Kenyans. Those who are killed, it is Linda Mwananchi who is putting pressure on the government to compensate their families. Linda Mwananchi is ensuring that every Kenyan gets employed. Kwa sababu serikali walituahidi, wakasema kila mwaka, kila kijana hapa atapata 1 million jobs. Uko na kazi hauna? Uko na kazi hauna? Serikali ilituambia
mama mboga ata graduate kutoka kwa kuuza mboga kukuwa na supermarket. Uko na supermarket ama una? Uko na supermarket ama una? Serikali ilituambia yule bodaboda rider atawacha kudrive hiyo bodaboda, kuride bodaboda na awe na matatu. Uko na matatu ama una? Uko na matatu ama una? Kwa hivyo tunasema shetani ashi. Na mimi siku ya leo NDC imeitwa kule Ngong Road. Hiyo NDC imeitwa huko ni illegal NDC. Maanake siku ya leo hapa tuko na Secretary General wa party cha ODM ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Katika katiba cha ODM ni Sifuna ndiye anafaa aite NDC. Na Sifuna NDC yenye amaita ni hii ama sio hii? This is the only NDC that we have. Baba alipofariki, Wakenya wenzangu, wana ODM, baba alipofariki tuliambiwa tuende Mombasa Road asubuhi saa 12, tukarauka tukaenda Agile Hotel na tuliambiwa tuende huko tupokee mwili wa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale agenda ilibadilika. Wakasema ya kwamba sasa party leader ni Oburu Odinga. Wewe ndugu yako amekufa, ajazikwa, na wewe unamridhi kama ndugu yako bado ako katika sanduku la maiti. Upuzi si upuzi? Je, hiyo ni ungwana? Kisha tunaambiwa lazima tufuate hiyo mwenendo. Tutaheshimu Oburu as our elder but not our leader. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. We will respect Oburu Odinga as our elder but not our leader. Kwa hivyo ile NDC ambayo iko illegal pale, is that the true spirit of ODM? Is that the true spirit of ODM? Is that the true spirit of Raila Amolo Odinga? Is that the true spirit of the youth, men and women who fought to bring down the towers of oppression and raise the banners of freedom? Is that the true spirit? Is that the true spirit of the Gen Zs who came out in 2024 to fight for the oppressive finance bill? Is that the true spirit of Kenyans? Is that the true spirit of Kenyans? Sisi ambao tuko hapa tutazidi kuwapigania. Maanake Mkenya anateseka. Mkenya ana shida. Ukiona mwalimu ambaye aligraduate 20 years ago mpaka siku wa leo hana kazi. Mwalimu ambaye aligraduate 15 years ago, 5 years ago mpaka siku ya leo hajaandikwa. Mwalimu ataretire before hata apate kazi. Ukiona madaktari wetu, the health sector, madaktari hawalipwi on time. CBA haikui honored na serikali. Watu wana graduate hakuna kazi. Ukiona wanafunzi wetu, hapa ndio kuna shida. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, polisi tiagas. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. Ukiona wanafunzi wetu wameintroduce kitu hapa ambayo ni illegal. Wanasema wanafunzi wawekwe kwa banding system. Na hii banding system inaumiza wazazi wetu. Mwanafunzi anapita mtihani, anaenda university, wanaenda college. Kisha huyu mwanafunzi akifanya medical courses anaambiwa atalipa 600,000 Kenya shillings
ati serikali inalipa 300,000 Kenya shillings na mzazi alipe 300,000 Kenya shillings. Wacheni niwaulize swali moja. Yule mama mboga ambaye anaamka asubuhi, ambaye anaenda pale Gikomba, ambaye anaenda pale soko nyumbani, huyo mwanamboga, mama mboga ambaye anapata shilingi 200 kwa siku, ambaye hajaona shilingi 10,000 mara moja, huyo mama atafundisha, atasomesha mtoto wake kivipi? Atapata 300,000 wapi? Ni kuua elimu ama sio kuua elimu? Yule mwana bodaboda ambaye amenunua bodaboda yake, amechukua loan 100,000, 150,000. Amechukua loan. Kisha huyu mwana bodaboda anaambiwa ya kwamba yeye anafaa asomeshe mtoto, alipe 100,000 katika university. Hajawahi ona 20,000 kwa moja hivi kuweka kwa mkono. Huyo mwana bodaboda atasomesha huyo mtoto? Alafu naambiwa serikali imeleta mabadiliko. Serikali ya upuzi si upuzi, ya ukora si ukora, ya uongo si uongo. Ndio maana tunasema ya kwamba wanafunzi wetu wote katika college, katika university, hawa wanafunzi inafaa waheshimiwe. Hawa wanafunzi wapewe help, na ukishapewa help, do not say thank you, ask for more, because that is your constitutional right to get education. Vijana ria, vijana ra, warembo ha, wa mama mwe. Huyo kijana we ni mama unapiga mwe. Tukiangalia hapa nchini, kuna high cost of living. Kuna high cost of living. Mkenya, kijana ambaye ako hapa, kijana anaweza tamani kufa, lakini huyu kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Kwa sababu gharama ya maisha iko wapi? Unga iko wapi? Mboga iko wapi? Maisha iko wapi? Kwa hivyo la mwisho, tunataka tuwaambie hawa viongozi ambao wameketi hapa mbele, one man with God is the majority. One man with God is the majority. Kwa hivyo tusiambiwe kila wakati that tuko wachache. Ukienda kwa rally, nani wako na watu? Nani wako na watu? Nani wako na watu? Kwa hivyo wale wako Ngong Road wako na chama. Sisi tuna wana chama. Asante sana. Na tuko na Sifu, na tuko na huyu Orengo huyu. Huyu Orengo huyu. Huyu Orengo huyu. Huyu jamaa, wacheni niwaambie historia yake. Mimi nilipokuwa nimeshikwa mara 12, nikawekewa 12 criminal cases at different times, hakuna hata mmoja yenye Orengo alikosa kukuja. Anapenda vijana apendi. Anapenda vijana apendi. Na tukiwa na Orengo tumeketi chini na yeye, Orengo anatutreat kama watoto wake, na heshima na mapenzi. Orengo, may you live like Methuselah in the Bible. Yeye atuambii tokeni nje. Yeye anatuambia tuketi hapa tuzungumze. Kwa hivyo huyo Orengo tunakuheshimu. Huyo Orengo mwenye wanatusi kila siku, yeye mwenyewe alikuwa anapigania baba Supreme Court ama hakukuwa anapigania? Katika kila Supreme Court case, nani alikuwa wakili senior counsel ambaye alikuwa anasimamia kesi? Nani? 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 Kwa nini anadharauliwa sahi? Huyu Sifuna huyu. Huyu Sifuna huyu. Alikuwa naongea akili yake baba akiwa mzima ama kukuwa naongea? Alikuwa naongea ama ongei? Mbona anapigwa sahi? Mbona anapigwa sahi? Hakuna mwenye alipenda Raila Amolo Odinga kushinda huyu Sifuna. Na hakuna mwenye anateswa sahi kushinda huyu Sifuna. Huyo Sotsi huyu. Huyo Sotsi huyu.
Osotsi amekuwa akipigania chama ama piganii? Amekuwa akipigania chama ama piganii? Huyu Karoli alipatia ODM mpaka nyumba. Ofisi ya ODM ilikuwa ya huyu Karoli Omondi. Ni wapi tulikosea? Hawa majumbe walikampenia Raila Amolo Odinga. Kibagendi, unateswa bungeni. Kibagendi anateswa kama kuku. Anakimbizwa, akishikwa wanataka waweke kisu kwa shingo. But nakuambia Kibagendi, tuko sawa. Na viongozi wetu wote, Ruben Ndolo, wewe ni chuma ya kitambo na uko sawa. Huyu atakuwa mjumbe ama atakuwa? Nikimalizia, nataka nichukue hii nafasi kukaribisha kwa sababu nitarudi hapa kuita hawa viongozi waongee. So wacha tumalize kwanza na hawa viongozi wengine, alafu tuwaite viongozi, mtaongea, nitawaita. Kwa hivyo nataka nichukue hii nafasi kukaribisha Karoli Omondi. Huyu alipatia ODM nyumba. ODM haikulipa rent for 17 years. Karoli, karibu. Baba, sini wa baba. Baba, jeshi ya baba. Baba, sini wa baba. Baba, jeshi ya baba. Haya. Watu wa baba oe! Wanachungwa oe! Mimi niko na furaha kuwa na nyinyi leo, lakini niko na huzuni pia. I'm a very sad man also. Kwa sababu wale waanzilishi wa chama cha ODM, mimi peke yangu ndio niko hapa leo. Siku ile tuliamua kufungua chama inaitwa ODM. Na leo hii ndugu yake ako mahali ingine anavunja nyumba ya baba. Ndio sababu niko na huzuni sana. I am a very sad man today. Mtanikubalia niongee kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu kuna vitu nataka kusema ili dunia mzima wasikie. Baba hakuwa mtu wa ODM na mtu wa Kenya peke yake. Baba alijulikana Afrika mzima, dunia mzima. So ningewaomba mnikubalie, nitaongea Kiingereza kidogo ndio watu wa baba wote dunia wasikie na waelewe ni nini kinaendelea hapa leo na nini kinaendelea Kenya. Mimi ningeanza kusema hivi. Tulipoanza ODM hatukuwa na kitu, ni vile sasa unatuona hapa. Lakini tulikuwa na nia wa kutumikia wananchi wa Kenya. Na wananchi wakatushika mkono, wakatujenga na tukatengeneza chama kikubwa. Chama kinaitwa cha ODM. So my friends, I just want to tell the world what is happening in ODM and where we are and why we are here and where we are going. Nataka mjue, the last time sisi kama wabunge tulikutana na baba, Baba told us never to say two-term. Tulikutana, tukakula chakula, and Baba told us do not say two-term. What surprised me, after Baba gave us those instructions, he started ailing. Baba akaanza kuwa mgonjwa. Alipotuambia tusiseme two-term. What happened? Nataka nchi mzima na dunia wajue, Baba alitolewa Nairobi kupelekwa hospitali ng'ambo without the agreement of his doctors. Tunataka kujua ni kwa nini. There must come a time when the circumstances surrounding Raila Amolo's death be investigated and people be told the truth. We must. We must. So we are here to tell the world the truth. The last 5 years of Baba's life, he was surrounded by scavengers. People who had been planted around him to be spies, to work for other elements.
And they are the ones you are suing in that other NDC. Those are the people who are on the payroll of another master. They never worked for Baba. Walikuwa najifanya wako karibu na yeye, lakini walikuwa wasaliti. Ndio unawaona pale. Hata ukiona magazeti wakichorwa, unaona wamewekewa nini? My friends, we must speak the truth. So, they went around. Even when Baba was sick, there were people around him who were giving reports. Even when Baba was being buried in Bondo, someone said, yule mtu wangu niliweka pale, kuniangalilia maneno, hata hakujua Baba ameenda. Si kuna mtu alisema hivyo Bondo? Go and look at the news reels. So my friends, we are in a difficult position. But I want you to know, what is happening huko started way back 5 years ago. Today, they have gone there to bury Baba's lifetime work. That is what they are doing there. A meeting was called in Transmara in December. I was invited to it, nikakataa kwenda, because I knew that is the day they were going to auction Baba's legacy. Sikuenda. Nilikataa. Siku hiyo walienda huko, wakapiga bei, wakaambiwa, by 27th day of March, Sifuna awe amefukuzwa, mbadilishe viongozi wa chama, muje uingie kwangu nyumbani. Sasa, by grace of God, Sifuna is still here and our Secretary General. Lakini wale wengine, leo watapewa bonus. Leo watapewa bonus because of what they have done. The spies who have been around Baba. Kuna wawili kutoka Homa Bay, kuna moja kutoka Migori, kuna wengine kutoka Siaya, kuna wengine kutoka Mombasa. In the fullness of time, I will reveal their names. Na wanajulikana. Na nataka mjue, Oburu hakujua hata atachaguliwa kuwa kiongozi wa ODM. Saa zile ndege ilikuwa kule airport, ndege inaenda kuleta mwili wa Baba. Kuna mtu alikuwa ndani, akapigiwa simu, akaambiwa, we toka hapo. Iko kazi tunataka ufanye. Kabla mwili kufika hapa. Tunataka uite mkutano, uweke Oburu Oginga kama mkuu wa chama. Na akajifanya yeye ni mgonjwa. Na akatoka. Alipotoka, akaenda akaitisha mkutano saa 12. Akapiga bei. Akapewa pesa. Saa 2 wakatangaza Oburu ndio kiongozi. Bila Oburu hata kujua. Kufika kule airport ndio wanaambia Oburu. Hiyo group ndio wako pale. Hao ndio wasaliti wa Baba. Nataka mjue, Oburu wanamtumia, wanakanyaga mgongo yake wavuke. Baada ya hii, watatoa Oburu. Nataka mjue hiyo. Nataka mjue ya hivi, washakubaliana, ODM itaweka candidates Nyanza na Nairobi peke yake. Wameambia watu wa Western, ukiwa kwa ODM na unataka kuungana na sisi, utoke ODM utasimama na UDA. Wameambia watu wa Pwani, kama unatusupport, toka kwa ODM simama kwa UDA. Ndio sababu uliona watu wa Pwani jana walikasirika. Sasa wanatudanganya. Ati Nairobi ndio watafanya. Hata wameambia ODM nomination watafanya na candidates yao ndio wataingia, ndio watapewa tikiti ya ODM. So we must refuse. Why do you think they are doing that? Because mpango yao ni kubadilisha katiba so that they create office of executive prime minister without term limit. Nataka mjue. They want to extend the term limit. So hiyo tumekataa. Si tumekubaliana? Now I will tell you the resolutions. I'm the Secretary General of Azimio. The last party where Baba ran.
Hiyo ndio ilichukua chama ya baba ya mwisho. We have resolved here, as ODM, we will not leave Azimio. We will work with Baba's friends in all political parties until we form the next government. And as Azimio, chama cha Baba, we will produce a presidential candidate and a deputy presidential candidate. Tumekubaliana. And let me tell you, my brothers and sisters, we will win. We will win. Sini wa baba, baba, jeshi ya baba. Second resolution, as ODM, we will not work with UDA. Hile group sasa watakuwa Linda Ruto, sio Linda Ground. Sasa hawa ni Linda Ruto. Hiyo ndio jina yao kuanzia leo. We have also resolved that when we form government, we will adui ya kwanza ufisadi. We will not just recover property, we will jail. We will jail. Hii kitu kuambiwa ati tunajenga affordable housing, wewe ndio unaleta msumali, unaleta simiti, unaleta chuma, unaleta mlango, unaleta dirisha, unaleta choo, unaleta sink. Hiyo tutakufunga. Hii kitu ya kudanganya Wajaluo, umebinafsisha kampuni za sukari na umechukua miwa ya serikali bila kulipa, nucleus estate worth 100 billion, utarudisha hiyo pesa na tutakufunga. It will not happen. Tumekubaliana. I am telling you another resolution. Tumekubaliana tutakuwa na usawa nchi hii. The government we will form, as in the aspirations of Raila Amolo Odinga, will deliver on what we call usawa. ODM, our first motto was maisha bora. Si mnakumbuka? Ndio tukiwa na tuko tayari. Tutarudi kwa usawa, maisha bora kwa Wakenya wote. So let the word go forth from here to the rest of the world that change is coming to Kenya, and that change will be driven by young people. Gen Z, mko kadi ya mko kadi? Mko kadi ya mko kadi? With those, I thank you. And I will put the question. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. There being no nay, the ayes have it. Tuonane ni Mombasa. Hey! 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 Ninaona madelegates wamefika kweli kweli. Media nataka mmulike delegates wako hapa juu. Delegates mpo? Delegates chini mpo? Delegates juu mpo? Wa Mombasa wapo? Wa Pwani wapo? Wa Nyanza wapo? Wa Nyanza wapo? Wa Nairobi mpo? Wa Nairobi mpo? Wa Northeastern mpo? Wa Northeastern mpo? Wa Central mpo? Wa Central mpo? Wa Western mpo?
Wa Western mpo? Wa Rift Valley mpo? Wa Rift Valley mpo? Kuwa katika bunge. Huyu DJ lazima tutaenda naye wapi? Ataenda wapi? Weko. Aya. Asante sana. Sasa wacheni nichukue hii nafasi ya kipekee kwa kuita a liberator, a person who has fought for this nation, a person who has never feared to fight for the rights of Kenyans. A courageous man, an intellectual, mwenye anaitwa James Agri Orengo. Wana ODM oye! Wana ODM tena oye! Kenya oye! Kenya oye! Nairobi oye! Yo. Mimi nitajaribu kusema machache kwa Secretary General, kwa Deputy Party Leader wetu Bwana Godfrey Ososi na viongozi wote ambao wamefika leo, ma delegates kutoka Kenya nzima. And you have met part of that challenge today. Msiuziwe uoga. Msiuziwe uoga. We are on a new journey. Tumeanza safari. Kama wewe ni mwoga, ubaki nyuma. Please, let me say what I want to say. I may never get another occasion to say it. A solemn occasion, like no other. Ukiwa na uoga, you will not be part of this journey. Ukiwa na uoga, you will not be part of this journey. Yesterday, I was here in the evening, and this place was surrounded by the police. There was even a fight last night here, when we were trying to make sure we are ready for this meeting. And today in the morning, there were a mighty force of the police. Lakini mukasema there will be no mountain, there will be no hill that can stand on your way. Na polisi wameenda, sisi kwa hapa. I want to give you a challenge today. And here we are many. This is the Kenyan people who are here. We are the people. We are the people. I want you to say, we are the people. We are the people. I want to say, and what I say today, some people may take offense with it, but it is true. Freedom has always been born out of rebellion. Sijui mnanisikia? Freedom has always been born with rebellion. And I can tell you that every time you have a new dispensation, if you don't have vigilance, then you can go back to where you started. We are back to where we started. In the United States of America,
the great democracy it is, it was born out of rebellion. That is the truth. It was born out of rebellion. The spirit of freedom and equality as espoused by the French Revolution, it was born out of rebellion. And there's a repetition of what happened in 1789. When the Third Estate was meeting in Versailles in the year 1789, the date 20th of June, the king refused and he said the delegates could not meet in Versailles where they had been meeting. And they went to a tennis court. They went to a tennis court. They went to have a meeting in a tennis court. And that's what gave birth to the French Revolution. But we are better today because we are met at Ufungamano. And we have chased away the police to enable us to have this meeting. In 1963, for us to get independence, it was out of rebellion. It was out of rebellion. This new constitution was born out of rebellion. People died. People were detained. And people had their property destroyed. So history is repeating itself. We are calling on a new generation of Kenyans who can stand up for their country and stand up for their rights. And the moment is now. The moment is now. Part of the mistake that we made in this country is that if you want to reform, you must have reformers and you must have a reform movement. You must have a reform movement. Unfortunately, in Kenya, every time change has come, it has been hijacked by status quo people and reactionary forces. This is what has happened to Kenya, that the people who never believed in a new Kenya, who never believed in a new constitution, are the ones in charge in Kenya. And we must take them to where they belong. Tuwapeleke ama siwa tuwapeleke? You know, there's a little thing that happened today. You could have ran away when the police came. You could have ran away. It was an alternative. But you stood firm. You stood firm. You stood firm. And that's why we have this meeting today. DJ Asante, I can tell you, if Dedan Kimathi came back to life and he was given a choice whether to go to that NDC in Jamhuri, Dedan Kimathi would be here. Dedan Kimathi would be here. If Matiba was alive and he had a choice to go to Jamhuri Park or to come to this Ufungamano house, Matiba would have been here. But above all, if Raila Odinga was alive, he would not go to that cartel, that meeting of a cartel of charlatans, of tumbocrats. Raila Amolo Odinga would have been here with you. Raila Amolo Odinga would have been here with you. The spirit of Raila Amolo Odinga. Me, I know Raila Amolo Odinga is here with us today. The soul of Raila Amolo Odinga is here with us today. The soul of Raila Amolo Odinga is here with us today. You are the children of Raila Amolo Odinga. Those are the guys meeting out there.
Those are what I understand is a new word of, they are scavengers. They are charlatans. They are lackeys. They are reactionaries. And I ask you, I want to repeat what Godfrey Osotsi said. And there was a speech that was made by Malcolm X many years ago. We ask ourselves that question. And I want to tell you that if you read the properly, but you also have the alternative of reclaiming the sovereign right of the people and determine now whether we want to continue to live in oppression or whether the dictator must go now. We have that question to ask ourselves, and I know it will be done. Finally, I want to say 2 or 3 things. The Electoral Commission, the way it is constituted, is not a people's commission. It is a commission of a few people. If you look at the commission, every commissioner has a patron. In the struggle or pray in our houses. We must go out on the 24th, all of us, to make sure that the people who died for us are remembered in honor and in victory. But between now and 24th, and I'm happy to see Bob Njagi here. I'm happy to see Bob Njagi here. I'm tired of waiting. I am tired of waiting. I am tired of waiting. How many